niambie shujaa wako ni nani? Shujaa yangu ni bibi na watoto. Mimi shujaa yangu? Hata niseme ni kijana yangu. Shujaa yangu wa kwanza ni Mungu. My hubby. Shujaa yangu anaitwa Kevin. Mutua. Shujaa yangu ni mamangu. Although alipass. Oh, pole. Alikuwa shujaa wangu mzuri sana hadi wa leo. Asante. Yeah. Sasa wewe saa hii ukajipata umeshinda 1.5 million ya Lotto. Unaweza fanya nini fresh shujaa wako? Naweza malizia kusomesha watoto although naendelea na nimekishwa kila mmoja wao nimewajengea. Naweza kimbia kwa kanisa. Nitoe fungu la 10. Nice. Nimsimamishie akiwa hata ni hiyo biashara yenye tunataka kuanzisha. Sasa kumgawia. Okay. Naye ajijenge nayo. Ajijenge nayo. Ajijenge nayo. Namba ya Rory. Yes. Lori. Eh. Aanze kufanya nayo bizi. Niwachengee nyumba mzuri. Niwanulie kwao kwa na kwao. Na watoto wasome shule mzuri kabisa. Shinda kama shujaa mwezi huu. Jishindie hadi shilingi milioni 100 ndani ya Lotto Mega Jackpot. Pia unaweza kujishindia hadi shilingi milioni 30 katika draw kubwa zaidi nchini Kenya. Si hayo tu, kuna shilingi milioni 1.5 ndani ya Mashujaa Jackpot Jumamosi hii. Ama ujishindie a brand new van. Kuwa shujaa na Lotto, linganisha nambari zako 6 za bahati, ujishindie zaidi ya mara 1,100 ya pesa zako. Changamka cheza Lotto. Tuma kati ya shilingi 50 na shilingi 1,000 kwa paybill number 777000, account name web. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.